Nyangumi wa Eden wameishi hapa katika ghuba ya Thailand kwa vizazi vingi. Lakini ulimwengu unaowazunguka unazidi kubadilika. Leo, uchafu unaosababishwa na kilimo unaotiririka kutoka nchi kavu unaanza kuikosesha bahari hii uhai. Samaki wengi sasa hubaki karibu na uso wa maji ambako bado kuna oksijeni ya kutosha kuwawezesha kuishi. Na nyangumi wa Eden wanawategemea samaki hawa. Humeza kiasi kikubwa cha maji kabla ya kuyachuja na kuyabakiza mawindo yao. Lakini kusukuma mwili wao wenye uzito wa tani 15 ndani ya maji kunahitaji nguvu nyingi. Na kwa kuwa samaki wamekuwa wachache sana, nguvu zinazotumika kuwinda kwa njia hii hazilingani tena na chakula kinachopatikana. Hivyo, ili kuendelea kuishi hapa, nyangumi hawa wamebuni mbinu mpya ya kuwinda. Mbinu ambayo haihitaji nguvu. Wanafanya jambo moja tu: kufungua midomo yao na kusubiri. Samaki waliopagawa na hofu huruka moja kwa moja ndani ya midomo hiyo iliyo wazi. Na nyangumi mwingine akiogelea pembeni huwashtua samaki hao zaidi na kuwasukuma kuelekea kwenye taya zilizo wazi. Kwa kutumia mbinu hii ya kipekee, nyangumi wa Eden wamepata njia ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili sana. Kote duniani, wanyama wanalazimika kuzoea ulimwengu unaobadilika. Lakini kasi ya mabadiliko haya itakuwa kubwa mno kwa wengi wao. Kama tungeweza tu kuacha kuendelea kuitumia bahari kupita kiasi, mazingira yake na viumbe wangeweza kuanza kupona. Na wakati ambapo ardhi zetu zinatumiwa kupita kiasi, tayari zinaanza kushindwa kututegemeza. Hili halijawahi kuwa muhimu zaidi kwa mustakabali wa maisha ya binadamu. Na ndio maana tunasisitiza utunzaji wa mazingira kwa vizazi vya sasa na vizazi. Huyu ni pundamilia. Ngozi yake yenye mistari meusi na meupe humfanya aonekane wazi hasa kwenye nyasi za savana. Wanyama wengine wanaokula nyasi huwa na rangi zinazofanana na mazingira yao ili wajifiche. Ndiyo maana wengi hujiuliza, kwa nini pundamilia ana mistari inayomfanya aonekane zaidi? Je, si rahisi zaidi kushambuliwa? Swali hili limejadiliwa kwa karne nyingi na watafiti wa asili. Lakini tafiti mpya zinaanza kutoa majibu. Siri iko kwenye rangi nyeusi na nyeupe. Hizi ni rangi mbili zenye utofauti mkubwa zaidi. Cha kushangaza, hakuna pundamilia wawili wenye mistari inayofanana kabisa. Kila mmoja ana muundo wake wa kipekee kama alama za vidole kwa binadamu. Lakini wanapokimbia pamoja, mistari yao huunda athari ya macho inayojulikana kama motion dazzle. Athari hii humchanganya mwindaji. Kwa mfano, dume anayetafuta mawindo ili afanikiwe lazima apime umbali kwa usahihi na ashambulie kwa wakati sahihi. Ikiwa mistari ya pundamilia itamchanganya hasa kwa sekunde chache tu, mawindo yanaweza kutoroka. Lakini si duma pekee anayewasumbua. Pia kuna nzi. Nzi hawa si kero tu, hubeba magonjwa hatari na mengine yanaweza kuua kabisa. Hata hivyo, pundamilia wanaonekana kutosumbuliwa sana na nzi hawa. Nadharia moja inaeleza kuwa
mistari yao huwafanya nzi washindwe kupima umbali vizuri wanapotua. Wanasayansi walifanya majaribio kwa kuhesabu nzi waliotua kwa wanyama wenye rangi za kawaida na wale waliotua kwa pundamilia. Waligundua kuwa nzi waliotua kwa pundamilia walikuwa mara 4 wachache kuliko kwa wanyama wengine. Inaonekana mistari hiyo huleta ukungu wa kuona kwa nzi kama inavyomchanganya duma. Hivyo, mistari ya pundamilia si mapambo tu. Ni kinga ya asili inayowasaidia kujilinda dhidi ya maadui wakubwa na wadogo.